Sisi tunasema kwa kitu kimoja. Demokrasia ilitendeka. Na leo ni tarehe tano. Mwezi wa August. Tumekaribia mwaka moja kamili tangu tupige kura. Sisi tulichagua nani kama rais wa Jamhuri ya Kenya? Tulichagua nani? Basi wale wengine wakome kwa sababu juhudi ya Mheshimiwa Ruto sahihi kama rais ni kufufua na kurekebisha uchumi wa taifa la Kenya. Asanteni sana, tushikane, tutembee pamoja na tudumishe amani. Asante sana. Aya, wacha nipatie gavana wetu wa Kiambu hapa kwa na wa Matangi. Haya, wana Kiambu hamjambo, wana Githurai hamjambo, tusalimiane kwa hewa. Haya, asanti rais wetu, tunataka, haya asanti, Mwafrika ataongea. Your Excellency, Mwafrika wewe pita pande hii. Haya, Mwafrika ako hapa. Your Excellency, sisi tunataka tukukaribisha hapa kwetu Kiambu, tukukaribisha Githurai, Your Excellency, na tunasema tunashukuru sana, Your Excellency. Umekuja, umetupatia soko, ulituahidi soko. Umetuletea maji, ulituahidi maji, Your Excellency. Mimi nataka niseme, Your Excellency, sisi kama vijana wa hapa Githurai, tunashukuru pia umesema ya kwamba kazi itarudi kwa mkono yetu kupitia hiyo miradi yako. Nataka kama governor, Your Excellency, ni kuhakikishie ya kwamba hapa Kiambu tuko na wewe moja kwa moja. Na miradi hizo zako zote, Your Excellency, sisi tunakuunga mkono. Na niwaambie wana Kiambu, huyo mradi wa soko, Your Excellency, phase 2, tutafanya hapa na vijana wenye umetuahidi watapata kazi vijana wa hapa.